Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Napenda kuchukua nafasi kukaribisha mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Monster Radio katika kipindi kingine cha siku nyingine cha tuimbe pamoja. Na imani kwamba umeendelea kubarikiwa na vipindi hivi mfululizo, vipindi ambavyo vinatuleta pamoja katika nyimbo za sifa, nyimbo za shukrani na nyimbo za maombi kwa Mungu wetu aliye muumbaji wetu na mkombozi wetu. Kama ulivyobarikiwa huko nyuma, siku ya leo tena naenda kubarikiwa na kwa ya nzuri ambayo tumekuandalia. Nataka kuhakikisha kwamba kaa mpaka mwisho wa kipindi hiki na hutajuta kuendelea kuangalia Hope Channel na kusikiza Monster Radio. Na imani kwamba Mungu amekulinda na amekufanya kuwa mzima na una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wako na rehema zake nyingi kwetu kutupatia uhai mpaka dakika hii. Tumsifu Yesu Kristo kwa upendo wa ajabu huo. Kabla tuendelee kipindi hiki, hebu na tumtafute Mungu kwa maombi. Mungu mimi tutakushukuru sana siku ya leo kwa sababu umetupatia upendeleo wa kuwa hai. Kuna wenzetu wengi watakatifu tu ambao walitamani kuwa hai lakini wamelala mauti, sisi umetukubali tuende kuwa hai. Nakushukuru sana na tuna kuomba msaidie kila mmoja wetu sisi hapa na mtazamaji na msikilizaji, patie hekima ya kujua namna kuhesabu siku zetu. Tambua kwamba siku nyingine uliotuachia kuwa hai si bahati mbaya, una makusudi mema na maisha yetu. Tupatie hekima ya kutambua yale makusudi yako ili maisha yetu yakawe na maana. Siku ya leo tena tuko hapa kwa ajili ya kubarikiwa na nyimbo za kwaya. Hebu nyimbo za siku ya leo zikamfanye mtu mmoja aliyekata tamaa ainue matumaini upya na kuendelea mbele. Tupatie matumaini ya kuja kwako mara ya pili ambako kuko haraka sana. Asante, utambariki mtazamaji na msikizaji. Tumeomba haya kwenye siku somo kozi wetu. Amen. Katika Zaburi moja fungu la kwanza mpaka la tatu sema neno yafuatayo: heri mtu asiyefuata shauri la waovu, asiyeshiriki njia za wenye dhambi, wala kujumuika na wenye dharau, bali huifurahia sheria ya Mwenyezi Mungu na kuitafakari mchana na usiku. Huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito, unaozaa matunda kwa wakati wake na majani yake hayanyauki. Kila afanyalo hufanikiwa. Lakini waovu sio walivyo, wao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo watu waovu wataanguka wakati wa hukumu. Wenye dhambi hawatakaa na kusanyiko la waadilifu, maana Mwenyezi Mungu huziongoza njia za waadilifu, lakini njia za waovu zitaishia katika maangamizi. Pia mtazamaji, huu ndio ujumbe wa leo. Heri mtu yule ambaye anatafakari sheria za Mungu usiku na mchana. Kila analofanya itafanikiwa. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji ambao unatoa matunda kwa wakati wake. Nataka kupendekeza kwako siku ya leo, chagua kuwa upande wa Mungu, kuwa mwadilifu, kuwa unatafakari sheria za Mungu ili uishi maisha mema wakati huu tunapomsubiri Yesu kuja mara ya pili. Basi baada ya maneno hayo, mpendwa mtazamaji, nitapenda kufahamisha kwamba kwa mara nyingine tena timu ya Hope ya Tuimbe Pamoja imepiga kambi katika mji wa Kahama. Na siku ya leo tunabarikiwa na kwaya ya Nyasubi SDA, kwaya kutoka katika kanisa la Nyasubi hapa hapa mjini Kahama. Na nyimbo zao nzuri sana. Na sisi na mimi singependa kupoteza muda mrefu sana. Nataka ubarikiwe na nyimbo hizi. Tafakari maneno ya nyimbo hizi, utashangaa siku ya leo itakuacha ukiwa mwenye furaha zaidi. Wimbo wa kwanza unaenda kuimba unasema: macho yangu yameona dhambi, masikio yangu yamesikia dhambi, mikono imegusa dhambi, Bwana unirehemu. Kila kona ya maisha yetu naona dhambi, kila kona maisha yetu wakati mwingine tunaanguka dhambi, tunaangalia dhambi. Bwana aturehemu. Ni Bwana pekee anaweza kutuongoza. Wimbo mwingine atakaoimba unasema: moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, nani awezaye kujua?
nisafishe niwe kama theluji. Tuombe Mungu asafishe mioyo yetu, atupatie fikra. Na tupozumzia moyo, anazumzia zile nia yetu, fikra zetu zibadilishwe. Tumwambie Mungu atakase fikra zetu ili tuishi maisha ya uadilifu. Mpaka mtazamaji, tuanze barabara ya nyimbo siku ya leo. Karibu na waimbaji, karibu, mbariki watu wa Mungu. Thank you.
ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tena una ugonjwa wa kufisha, nani awezae kujua? Moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tena una ugonjwa wa kufisha, nani awezae kujua? Ewe Yesu, Ewe Yesu, tabibu wa moyo wangu, nisafishe niwe safi, safi kama theluji. Safi kama theluji. Ewe Yesu, Ewe Yesu, tabibu wa moyo wangu, nisafishe niwe safi, safi kama theluji. Bwana asifiwe sana. Amen. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindayo, maana humo ndimo zinakotoka chemchemi za uzima. Wimbo wa pili huwa amesema kwamba moyo mdanganyifu, linda sana moyo wako. Na maana linda sana nia yako, linda sana fikra zako. Daima kila wakati zifikiri mambo mema,
zifikiri mambo chanya. Sana sana kama mpokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wako, usikae kimya, toka kamwambia mwingine habari njema. Pena mtazamaji wimbo huo, sitasema chochote, nitaacha wimbo wenyewe ujieleze. Kwa hiyo karibu, nenda kubarikiwa. Nende zore kama nini, migo ipeleka yo, ujumbe wa ushuhuda, wa shahidi mwaminifu. Ujumbe ni mzuri sana, ujumbe wa matumaini, na kila waaminio atapata uzima. Nende zore kama nini, migo ipeleka yo, ujumbe wa ushuhuda, wa shahidi mwaminifu. Ujumbe ni mzuri sana, ujumbe wa matumaini, na kila waaminio atapata uzima. Baba Mungu kautoa ushuhuda wa shahidi mwaminifu, kisha akampatia mwana, mwana kampatia maraika, maraika kampatia Yohana, Yohana naye katupatia kama ulivyo. Baba Mungu kautoa ushuhuda wa shahidi mwaminifu, kisha akampatia mwana, mwana kampatia maraika, maraika kampatia Yohana, Yohana naye katupatia kama ulivyo. Ni vizuri kama nini, ni vizuri kama nini, migo ipeleka yo, ujumbe wa ushuhuda, wa shahidi mwaminifu. Ujumbe ni mzuri sana, ujumbe wa matumaini, na kila waaminio atapata uzima. Zore kama nini, migo ipeleka yo, ujumbe wa ushuhuda, wa shahidi mwaminifu. Ujumbe ni mzuri sana, ujumbe wa matumaini, na kila waaminio atapata uzima. Tupeleke na kila mtu au
waaminio ataokolewa. Ni vizuri kama nini, ni vizuri kama nini, miguu ipelekayo ujumbe wa ushuhuda wa shahidi waaminifu. Ujumbe huu ni mzuri sana, ujumbe wa matumaini, na kila waaminio atapata uzima. Ni vizuri kama nini, miguu ipelekayo ujumbe wa ushuhuda wa shahidi waaminifu. Ujumbe huu ni mzuri sana, ujumbe wa matumaini, na kila waaminio atapata uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga na television ama unafungulia radio yako, kipindi kinachobariki saa hizi ni kipindi cha tuimbe pamoja, kipindi cha tuna pamoja katika nyimbo za sifa, nyimbo za shukrani na nyimbo za maombi kwa Mungu wetu. Na siku hii ya leo nabarikiwa na kwaya ya kanisa la Waadventista Sabato Nyasubi katika mji wa Kahama. Watubariki na nyimbo kadhaa zilizopita na wanaendelea kutubariki tena, lakini kabla hatujabarikiwa na nyimbo zinazofuatia, nataka nizungumze hapa na mchungaji wa mtaa huu, mchungaji Kuzenza Elkana. Karibu sana pastor. Asante sana kiongozi. Labda mpenda mtazamaji na msikilizaji ningependa kujua historia fupi ya kanisa hili Nyasubi, toka wapi na kwaya hii jinsi ilivyoanza na namna ilivyoendelea katika kazi hii ya kumtukuza Mungu. Asante. Kwaya hii ya Nyasubi ni miongoni mwa kwaya kubwa katika mji wa Kahama. Kwaya hii ilianza mara tu kanisa la Nyasubi lilipopangwa mwaka 2002. Ikianza na waimbaji 12 na walianza wakiwa wanatumia mfumo wa gitaa. Baada ya kuendelea kidogo kama miaka 7 hivi, kwaya ilibadilisha mfumo. Baada ya kuonekana waimbaji wengi hawajavutiwa sana na ule uimbaji, wakabadilisha na kuingia katika mfumo huu wa kutumia kinanda, ambapo mwaka 2009 rasmi ikaanza kutumia mfumo huu. Na kwaya ikaendelea kufanya vizuri na mpaka sasa ikaendelea kuongeza waimbaji kwa kasi, na hata ninavyoongea sasa waliosajiliwa bado tu wanasubiri kupitishwa ni wanakwaya 94. Amen, amen. Asante sana pastor. Mimi ni kwaya ya nguvu hii. Labda niulize, je, hawa na kwaya ni wainjilisti kweli? Kwa kweli miongoni mwa kwaya ambazo wanafanya vizuri kwa uinjilisti, na hii ni kwaya moja wapo. Nikichukulia mwaka jana walienda kupiga kambi kwenye eneo moja inaitwa Tulole, ambapo watu 64 waliweza kubatizwa katika mahubiri hayo. Amen. Kwa hiyo ni kwaya moja ambayo inajituma katika swala la injili na wanampenda Yesu. Asante. Hebu labda niulize kwamba nini unaweza kusema ni mafanikio ya kwaya hii mpaka sasa? Kwa kweli mambo mengi, moja tunasema sehemu ya kutunza waumini ni kuwaweka kwenye grupu ambalo litawafanya wao pamoja. Na wao kutokana na taaluma yao, talanta zao za uimbaji, wamefanikiwa kuwa na album nyingi na wengi wanakuja kanisani kupitia njia ya uimbaji. Kwa hiyo wengi wanaposikia kwamba hii kwaya inaimba ni wa wapi, wanakuja na kujikuta kwamba kanisa linaendelea kuongezeka. Lakini pia wanafikia watu mbalimbali, maana mpaka sasa kuna nyimbo ambazo tayari ziko kwenye YouTube na zingine na wanazo DVD ambazo watu wanabarikiwa kupitia hizo nyimbo. Amen, amen. Labda niulize kwa kanisa lako na kwaya hii, nini mipango ya baadaye kwa ajili ya kwaya hii? Mipango ya baadaye kupitia uimbaji, tunatamani kufikia ulimwengu kwa ujumla. Kwa maana kwamba kama tulivyoingia sasa kuitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuifikia jamii, ndio tumejikita zaidi. Lakini
kupitia hiyo miladi ya uimbaji tunatamani pia kubolesha mazingira yetu ya ibada ili yafike katika viwango vya kimataifa. Amen. Na hiyo ni njozi ya kwaya, na sisi kama viongozi tumeungana na kwaya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mafanikio makubwa yanakuja ya kiroho lakini pia na ya kijamii. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Asante. Nimewahi kufika kwenye kanisa lenu pale, kanisa zuri sana. Lakini hao ni wainjilisti. Unaonaje kama mkipanga kuwa na basi kubwa zuri kwa ajili ya kusafiria? Tuseme tu ni mipango ambayo nilikuwa sijaisema. Huo mchakato upo. Si tu kwamba ni mpango ulio hewani, tayari mikakati ipo ya kuhakikisha kwamba kwaya iwe na usafiri ifike mahali kwa wakati bila kuwa na usumbufu wowote. Amen. Maana tumeanza kukubalisha vyombo vya mawasiliano na sasa tunaingia katika upande wa pili wa swala la usafiri. Na mimi nawaombea sana. Napenda mtazamaji na msikilizaji tuwaombee. Kwaya hii ipate usafiri mzuri. Amen. Atuzumzii costa jameni. Mpate ile U-turn. Au sio? U-turn lenye utukufu. Hata mkisafiria unajua kwa ni hawa watumishi wa Mungu aliye hai. Mungu awabariki sana mchungaji. Asante sana. Na tuwaombee kwaya hii pamoja na kanisa, Mungu awasaidie kufanya maelfu ya watu wakabatizwe kwa ajili ya kazi yao. Basi mpendwa mtazamaji, baada ya kusikia machache kutoka kwa mchungaji wa mtaa huu, tuendelee na mbaraka wa nyimbo. Anakuja na nyimbo mbili mfululizo. Kwa kwanza unasema mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako. Kuna mambo mengine yanapita katika maisha yako unashindwa hata kuelewa. Lakini Mungu anabadilisha, Mungu anabakia kwa Mungu. Wanasema tuliza moyo wako. Akili za Mungu hazielezeki. Tuliza moyo wako ili Mungu afanye makusudi katika maisha yako. Alafu mambo mengine nasema sikia habari za Yona aliyetumwa kupeleka ujumbe wa Ninawi. Yona alitumwa kupeleka ujumbe Ninawi lakini akaamua kukimbia Tarshish. Sitaki kusema maneno mengi. Tuache nyimbo hizi jieleze. Endelea kubarikiwa na waimbaji, endelea kubariki watu wa Mungu. Unaona kama ufarikiwi na wakati
wakati mwingine unaona kama Mungu amekuacha. Hayo ni mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako. Tuliza moyo wako, maana kuna kuchanganyikiwa hapo. Mwachie Mungu, yeye anajua yote. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako. Tuliza moyo wako, maana kuna kuchanganyikiwa hapo. Mwachie Mungu, yeye anajua yote. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako.
Bwana Mungu kupeleka ujumbe Ninawi. Jehova akautafakari ujumbe, akaona ujumbe mzito sana. Akautafakari mji aliotumwa, ni mji mwovu na watu. Jehova akapanda merikebu kwenda Tarshishi ajiepushe na uso wake Bwana. Jehova akapanda merikebu kwenda Tarshishi ajiepushe na uso wake Bwana. Mungu katuma upepo mkali ukaitikisa merikebu, wasafiri wote wakajawa hofu, wakapiga kura ikamwangukia njiwa. Wakamkamata wote kwa pamoja, wakamtosa ndani ya maji. Mungu akaandaa samaki mkubwa, samaki akammeza. Ama kweli Mungu hakimbiwi ukimkimbia. Ujiandae kupewa uhamisho. Ama kweli Mungu hakimbiwi ukimkimbia. Ujiandae kupewa uhamisho. Mungu katuma upepo mkali ukaitikisa merikebu, wasafiri wote wakajawa hofu, wakapiga kura ikamwangukia njiwa. Wakamkamata wote kwa pamoja, wakamtosa ndani ya maji. Mungu akaandaa samaki mkubwa, samaki akammeza. Ama kweli Mungu hakimbiwi ukimkimbia. Ujiandae kupewa uhamisho. Ama kweli Mungu hakimbiwi ukimkimbia. Ujiandae kupewa uhamisho. Jiwa akatapikwa ufukweni, katumwa tena na Mungu kupeleka ujumbe Ninawi. Jiwa akaingia nyumba kwa nyumba, siku tatu akilihubiri neno. Ninawi bado siku arobaini, Mungu ataiangamiza kwa moto. Wakazi wote wa Ninawi wakatubu dhambi, wakafanya toba ya ukweli. Wakazi wote wa Ninawi wakatubu dhambi, na wakafanya toba ya ukweli. Mungu ni mwingi wa rehema nyingi, kawasamehe watu wa Ninawi, kisha kagairi kuwaangamiza. Watu wa Ninawi wakamshukuru Mungu. Hata sisi wana NGBF, Mungu katupatia ujumbe wa kutangaza ufalme wa Mungu kwenye ukanda wa dhahabu. Nyumba kwa nyumba tuingie, tulitangaze neno. Wakiamini wataokolewa. Nyumba kwa nyumba tuingie, tulitangaze neno. Kiamini wataokolewa. Mungu ni mwingi wa rehema nyingi, kawasamehe watu wa Ninawi, kisha kagairi kuwaangamiza. Watu wa Ninawi wakamshukuru Mungu. Na hata sisi wana NGBF, Mungu katupatia ujumbe wa kutangaza ufalme wa Mungu kwenye ukanda wa dhahabu. Nyumba tuingie, tulitangaze neno. Wakiamini wataokolewa.
nyumba tuingie, tulitangaze neno. Wakiamini wataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Zaburi 139 fungu la 7 mpaka 10 nasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Ningepanda mbinguni wewe upo. Ningefanya kuzimu kitanda changu wewe upo. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Hakuna namna unaweza kumkimbia Mungu. Yona alijaribu kumkimbia Mungu, lakini kokote unakokwenda Mungu yupo. Salimisha maisha yako kwake, jitoe kwa kila anachokutuma, okoa watu nawe utabarikiwa sana. Tumeomba tuimbie wimbo mmoja mwingine unasema sikia habari za utalii. Watu wanazunguka katika utalii katika dunia hii kuangalia wanyama mahali na mahali. Lakini watambia kuna utalii ambao Yesu atatuongoza. Wakati tunakwenda mbinguni tutalii. Siku sita tunapita naangalia maulimwengu mwingine, siku ya saba tunaingia mbinguni. Hebu tulia na usikize wimbo huu vizuri kwa makini. Ukupatie hamasa ya kujitayarisha kumlaki Yesu mara ya pili. Sikia habari za utalii ambao wanadamu hufanya. Watu wanasafiri huku na kule kujionea maajabu ya Mungu. Wakitazama milima mirefu, mbuga za wanyama, mito na maziwa. Kuna watu ambao huwa wanawaongoza na kuwaelekeza. Sikia habari za utalii ambao wanadamu hufanya. Watu wanasafiri huku na kule kujionea maajabu ya Mungu. Wakitazama milima mirefu, mbuga za wanyama, mito na maziwa. Kuna watu ambao huwa wanaongoza na kuwaelekeza. Kuna watu ambao huwa wanaongoza na kuwaelekeza. Huchukua kumbukumbu zao kwa maeneo wanayopita. Hayo yote huthibitisha uwepo wake Mungu. Yanashangaza, yanashangaza, yanavutia, yanavutia macho. Sifa kwa aliyeumba. Hayo yote huthibitisha uwepo wake Mungu. Yanashangaza, yanashangaza, yanavutia, yanavutia macho. Sifa kwa aliyeumba. Huchukua kumbukumbu zao kwa maeneo wanayopita. Hayo yote huthibitisha uwepo wake Mungu. Yanashangaza, yanashangaza, yanavutia, yanavutia macho. Sifa kwa aliyeumba. Hayo yote, hayo yote, hayo yote huthibitisha uwepo wake Mungu. Yanashangaza, yanashangaza, yanavutia, yanavutia macho. Sifa kwa aliyeumba. Yesu amewandaa.
arudi kuja kutuchukua, tutakao shinda mambo ya dunia. Atupeleke jiji la mbinguni, ni ziara isiyo kifani. Yesu ndiye atakaye iongoza safari ya utalii huo. Kuna utalii wa ajabu ambao Yesu ameuandaa. Atakaporudi kuja kutuchukua, tutakao shinda mambo ya dunia. Atupeleke jiji la mbinguni, ni ziara isiyo kifani. Yesu ndiye atakaye iongoza safari ya utalii huo. Yesu ndiye atakaye iongoza safari ya utalii huo. Tutasafiri kwa siku sita, tukitalii kila sayari, na ya saba uso kwa uso kwenye jiji la mbinguni. Na hapo ndipo kwenye kilele cha utalii wetu. Na ya saba uso kwa uso kwenye jiji la mbinguni. Na hapo ndipo kwenye kilele wetu. Tutasafiri kwa siku sita, tukitalii kila sayari, na ya saba uso kwa uso kwenye jiji la mbinguni. Na hapo ndipo kwenye kilele cha utalii wetu. Na ya saba uso kwa uso kwenye jiji la mbinguni. Na hapo ndipo kwenye kilele cha utalii wetu. Bwana asifiwe sana. Sasa waimbaji kwa wimbo huo. Mpendwa mtazamaji, usipange kukosa mbingu. Uwe Mkristo, uishi maisha yote katika maisha yako yote Mungu alikupatia, halafu eti siku ile ya mwisho usiende mbinguni, itakuwa ni hasara kubwa sana. Endelea kujitayarisha vizuri. Yesu anakungojea. Muda si mrefu, anga litapasuka. Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme atateremka kuja kuchukua kwenda mbinguni. Usikose safari hiyo. Pia mtazamaji, tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi cha siku ya leo, na imani imebarikiwa na nyimbo nzuri za kwa hii ya Nyasubi kutoka katika mji huu wa Kahama. Na tutawaomba siku zingine waandae nyimbo zingine ili watubariki kwa wakati mwingine. Tunafunga kipindi cha siku ya leo, na mimi kama ilivyo ada napenda kukaribisha tena wiki ijayo. Siku na sana wakati kama huu, alika rafiki yako, alika ndugu yako, na kwa nyingine nzuri tumekuandalia itakayobariki moyo wako na kuinua roho yako. Sasa wanatumalizia na wimbo wa mwisho unaosema, mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Kisoma katika kitabu cha Isaya 53, tunaambiwa habari za huyu Yesu. Amechukua masikitiko yetu, amechukua huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sikiza habari za mtu huyu. Barikiwa. Na mimi sina la ziada siku ya leo, kama ilivyo ada mtayarishaji wa kipindi hiki. Mimi Matias Mavaza nikukuaga kwa heri, tukutane wiki ijayo. Do I see kitiko?
mtu wa huzuni nyingi, ajuae kumia. Mtu wa huzuni nyingi, ubeba mizigo yetu. Huyu ni Yesu, anayeitwa Nazareo. Mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, ajuae kumia. Mtu wa huzuni nyingi, ubeba mizigo yetu. Huyu ni Yesu, anayeitwa Nazareo. Gethsemane Bwana Yesu aliomba, jasho la damu likambubujika. Akaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Huyu ni Yesu, anayeitwa Mnazareo. Sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, ajuae kumia. Mtu wa huzuni nyingi, ubeba mizigo yetu. Huyu ni Yesu, anayeitwa Nazareo. Mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, ajuae kumia. Mtu wa huzuni nyingi, ubeba mizigo yetu. Huyu ni Yesu, anayeitwa Nazareo. Pilato Bwana Yesu walimkataa, wakaomba afunguliwe Balaba. Wakapiga kelele wakisema, damu yake na iwe juu yetu. Huyu ni Yesu, anayeitwa Nazareo. Mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, ajuae kumia. Mtu wa huzuni nyingi, ubeba mizigo yetu. Huyu ni Yesu, anayeitwa Nazareo. Mtu wa huzuni nyingi, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, ajuae kumia. Mtu wa huzuni nyingi, ubeba mizigo yetu. Kweli, huyu ni Yesu, tena anayeitwa Nazareo.
kweli. Huyu ni Yesu. Tena anaitwa Nazareo. Mtu wa huzuni nyingi. Ndio. Ajuaye sikitiko. Kweli huyu ni Yesu tena anaitwa Nazareo.